Karibu Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Hivi karibuni kumekuwa na njia mbalimbali zinazotumika ili kuzuia mwanamke kushika mimba. Pamoja na kuwapo kwa njia hizo, wengine wamekuwa wakichoma sindano ili kuzuia kushika mimba. Yafuatayo ni baadhi ya madhara tu yanayotokana na uchomaji wa sindano, japo kuna faida nyingi zinazotokana na njia hii ya uzazi wa mpango kwa kutumia sindano, lakini haya ni baadhi tu ya madhara yanayoweza kutokana na njia hii ya uzazi wa mpango. Moja, unapochoma sindano ya kuzuia kushika mimba, basi inaweza ikapelekea usumbufu katika mzunguko wa hedhi wa mwanamke wa kawaida. Pili, pia anayetumia njia hii basi pengine huwa inawapelekea kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara yakiambatana na kupata kizunguzungu. Tatu, unaweza ukapatwa na kichefuchefu cha mara kwa mara. Huku nne, mara nyingi watu wanaotumia sindano hizi hupatwa na tatizo la kuongezeka uzito usiokuwa na faida. Huku tano, wakati mwingine husababisha mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hayo tu ni baadhi ya madhara matano yanayoweza kutokana na kutumia njia ya uzazi wa mpango wa sindano. Japo ni njia nzuri, pia inashauriwa katika kupanga uzazi wa mpango, lakini katika kila kizuri kina mabaya. Na hayo ni baadhi tu ya madhara yanayotokana na kutumia njia ya uzazi wa mpango wa sindano. Asante, hii ni Storyzote.